and we have confidence in the institutions of our nation. Kwa hivyo, watu wasikue na wasiwasi, nasikia wengine wanasema ati Ruto amechengwa kwa hiyo mambo ya IEBC. Mimi nataka niwaambie hivi. Hata wakitaka waweke Oburu Odinga awe chairman wa IEBC. Mimi sina shida. Mimi sina problem. Kwa sababu mimi najua hawawezi kuamua, wananchi ndio wataamua. Ama mnasemaje? Tuko pamoja? Ile tu mimi nawauliza wale tutashindana na wao. Waweke yule chairman wanataka. We expect that everybody who is concerned, including the EU, to try and get as much detail as possible, both from the IEBC and from these public officials, on what this all is about and how did close to 1 million names disappear from the register. And many of those names are people from what we consider our stronghold. You know, so there is a clear attempt to try some monkey games.